Naam, karibu tena. Tunaendelea na mazungumzo yetu hapa kuhusiana na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Kennedy Kalonzo, sasa tuzungumzie umuhimu wa AU. Ama umoja wa bara hili zima la Afrika na nafasi ambazo za uongozi zilizopo. Kwa sasa hivi tunazungumzia sana kilicho kinywani hasa kwa Wakenya na hata tunafikiri kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni nafasi ya mwenyekiti wa tume ya jumuiya hii ya, ama umoja wa bara la Afrika. Raila Odinga amejitokeza kutaka kuwania mwenyekiti baada ya mheshimiwa Musa Mamat kustaafu. Nafikiri itakuwa mwisho wa mwaka huu. Nafasi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki haijaweza kuwepo katika masuala ya uongozi wa kiwango hicho. Maanake viongozi wote wametokea nafikiri kusini, katikati ya bara hili na vile vile sehemu za magharibi. Umuhimu wa nafasi ya Jumuiya ya Afrika na sauti moja katika kutafuta kura hii. Kwanza ningependa kushukuru viongozi wetu wa jumuiya kwa kubali kuongea na kutenda kwa sauti moja. Inawezekana kwamba kwa sababu hizi nchi zote ziko kwenye blocks tofauti. Lakini kwa sababu saizi wameweza kuongea na sauti moja, inamaanisha tuna stand a very strong chance kupata kiti hicho. Kwa sababu tumeungana kama watu wa moja. Na ni muhimu pia kusema kati ya relationship ya AU na EAC, sisi kama jumuiya bado tuko mbele kidogo. Lakini ukikumbuka kati ya historia ya Afrika, our forefathers akina Kwame Nkrumah na wenzake, nia yao yote ilikuwa kwamba Afrika iwe inchi moja. Lakini wakatazama wakaona kwa sababu vile wabeberu walichora na kugawa, kurahisisha kazi hii, wacha tuchukue blocks kadhaa ziwe jumuiya. Alafu baadaye inakuwa rahisi kufika huko juu. Na nashukuru kwamba jumuiya yetu ndio iko kati ya line ya kwanza katikati ya integration na trade. Naam, asante sana. Mheshimiwa Mbili. Labda nikiliongelea hilo na mimi kidogo. Kwanza nimshukuru mheshimiwa kwamba ameliweka vizuri sana. Sisi kama wabunge kiukweli ni kama wananchi tu wa kawaida. Hili jambo liko kwenye ngazi ya juu sana. Naam. Viongozi tumemwona mheshimiwa Rais Dr. Ruto akijaribu kutafuta mazungumzo na viongozi wakuu wa mataifa mbalimbali. Bado sijaona kama ameenda kwa rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini natumai kwamba siku za karibuni ataenda. Lakini kubwa kama sisi wabunge na washauri wa jumuiya hii, kiukweli kama tutaongea kwa sauti moja, tutakuwa na nafasi kubwa ya kusimamia ya mambo yetu mengi na kusukuma. Faida yetu tukienda kwenye commission ya Afrika Mashariki, mimi ari yangu kwa yeyote atakayeingia, kuna masuala mengi yaliyosahulika muda mrefu ambayo ilikuwa ni initiatives za mwanzo kabisa za Afrika. Mfano, mnakumbuka African peer review mechanism ya kuhakikisha kwamba mataifa haya yanaendana na mambo ya haki za binadamu. Yatakuwa katika utendaji wao viongozi wakuu wasimamie hayo. Hili jambo limeachwa sasa kwa muda. Kwa hiyo ninamuomba na namtakia yeyote atakayeshikwa mkono na jumuiya yetu Afrika Mashariki ayaangalie masuala haya, kwa sababu bado kuna nafasi hata wagombea wengine kujitokeza. Nafikiri mwisho wa kumaliza kuwasilisha stakabadhi nafikiri itakuwa mwezi Mei, sio? Kwa hivyo yeyote atakayewahi, iwe ni Mtanzania, iwe ni kutoka Uganda, Somalia na kadhalika, bora jumuiya. Lakini kwa wenzetu wanatutazama vipi katika bara hili la Afrika, hasa katika jumuiya ya Afrika? Tuko nafasi gani? Nataka ufafanue vile alivyozungumzia mheshimiwa Kennedy. Je, wanatuona kama ndugu zao wakubwa? Tumeendelea, tumepanuka kimawazo, kibiashara na kadhalika. Maanake ukiangalia mataifa yaliyoko kusini pia yana shirika lao, mataifa yaliyoko magharibi pia yana mashirika yao ama jumuiya zao, ambapo wanakaa na kukagua matatizo yao katika udugu na katika kuwa karibu katika mipaka. Sisi wanatutazama vipi kwa mtazamo wako? Unajua mara nyingi ndugu yangu Nimrod, ukiwa ndani ya nyumba yako unaweza kadharau, oh bwana, unajua mimi siko vizuri nini. Lakini kiukweli mtazamo wa watu wa Afrika na kwa sisi ambao tumepata bahati kidogo ya kuzunguka zunguka katika mataifa haya, jumuiya hii inaheshimika sana. Ni jumuiya ambayo sisi vijana wadogo ambao ni viongozi kwa sasa tujaribu kuisukuma
kwa wivu mkubwa. Na. Tusione kama ni jambo la kawaida sana. Na. Tumewekewa msingi wa kushikamana kama ndugu, kama watu ambao tulitengwa kwenye mipaka ambayo sio sahihi. Na. Sasa ni jukumu letu sisi kulishikilia vizuri. Afrika inaheshimu jumuiya yetu. Ari yangu na wito wangu kwa viongozi wetu wakuu mataifa haya, hili ambalo wamelianza la kushikana na kumtafuta mtu mmoja, nitasikitika binafsi kama mbunge kutoka Tanzania nikiona kuna mtu mwingine wa pili. Sijasema ni nani sasa hivi tumemteua, lakini natamani tutoke na sauti moja, kuwe na candidate mmoja kwenye bid kama hii ambayo ni ya muhimu katika muendelezo wa jumuiya yetu ya Afrika. Yes. Hai basi, na tufuwa tu dakika chache tatu tu zilizobakia, tazigaanya moja unusu ili tuweze kufunga tuingie kwenye taarifa. Pengine kuna yale mengine ambayo sijaulizia na pengine mtaka kutoa ufafanuzi, lakini watu wategemee nini hasa kutoka jumuiya hii ya Afrika Mashariki, na tunapozungumzia masuala ya bunge la EALA, wananchi wategemee nini? Najua kuna wale ambao wameingia pengine muhula wenu wa kwanza kwa mfano, wananchi kutoka mataifa yenu, wananchi kutoka jumuiya hii watazamie nini katika sasa na hadi kukamilisha kwa muhula angalau wa kwanza? I think wacha ni taje jambo tatu tu. La kwanza, katika Afrika nzima bunge ambalo lina uwezo wa kupitisha sheria ni hili letu tu la jumuiya ya Afrika Mashariki. Ya pili ni kwamba tunaendelea vizuri, tumeshinda bid ya kuhost AFCON, na ombo langu kwa viongozi wetu ni kwamba kurahisisha hili jambo kwenda vizuri, ningewasihi sana waweke pia airspace yetu iwe kitu kimoja. Najua watu wengi watasema tuna airlines tofauti, lakini national carrier kazi yake ni ku connect capital. Na kwa hivyo pia kwa sababu tuna one area tourism visa ingawa wajakamilisha, sioni changamoto lolote. Hili swada lita create opportunities na jobs kwa wananchi wetu wote. Nafikiri naweza fikia. Asante sana mheshimiwa Kenneth. Kwa mimi kwa kuhitimisha, kwanza tuna jumuiya nzuri sana. Tuishikilie, tuienzi na tuidumishe. Biashara miongoni mwetu bado sio nzuri sana. Inatia matumaini. Mpaka sasa miongoni mwa mataifa haya ni 15% mpaka 18%. Ukijaribu kuangalisha na kulinganisha na mataifa ya Asia, wanaofanya biashara miongoni mwao kwa 59%. Ukiangalia mataifa ya Ulaya, ile bloko ya Ulaya, wanafanya kwa 69%. Nini maana yake? Tuko tunaanza vizuri, lakini bado tuko mbali. Biashara miongoni mwetu itadumisha amani. Kwa sababu kama mimi nanufaika na Kongo kibiashara, kama wao wananufaika na South Sudan kibiashara, utahakisha kwamba kuna amani miongoni mwa mataifa haya, kwa sababu indirectly na directly wewe unanufaika nayo. Biashara ni mwarobaini wa jumuiya ambayo itakuwa na nguvu na jumuiya ambayo itakuwa na matumaini ya kufika huko mbele. Asante sana Mheshimiwa James Ole Emilia kutoka Tanzania ambaye yuko katika bunge la EALA. Nasema shukrani za dhati kwa kuja na kutusemesha kwa mengi ambayo umeweza kutufaidisha, na vile vile Mheshimiwa Kennedy Kalonzo tunasema asante sana na tunawatakia kila laheri katika majukumu yenu. Wapeni salamu zetu pia wenzetu ambao mtakutana nao katika mikutano na kadhalika. Shukrani na kila laheri. Tazamaji, tunakomea hapo kwa sasa. Sema na Citizen inakujia kupitia taarifa za saa 7 mchana. Lakini nasema shukran kwa nitoka tulipoanza, tumekuwa na mada, tumezungumza mengi, na nasema asante kwa mchango wako. Asante, tutaonana tena wakati mwingine. Kwa heri.